Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo. Kuna baadhi ya ndoto ambazo ukiota iwezi kubali ukue na mke au mume. Hii ndoto iwezi kubali uoe au uolewe. Mara nyingi ukiwa umeoa kisha uanze kuota hii ndoto, haitakubali ukae na mke. Ama ukianza kuota hii ndoto na umeolewa, haitakubali ukae na huyo mume wako. Yafaa ukuwe makini sana ukiota, na usichukulie ndoto yote kwa kawaida. Kwa ya kawaida, ukiota ya kwamba unafanya mapenzi na mwanamke, ukiwa mwanaume, usiku ukilala kuna mwanamke anakutembelea, aidha kwa sura ambayo unamjua, ufahamu kisura ama umfahamu kisura, akikutembelea kisha aanze kufanya na wewe mapenzi, huyo mwanamke hatakubali ukae na mke wako wa ndoa. Wakati unakutana na huyu mwanamke ambaye ni anakuja kwa ndoto, atakunyima hisia ya kukua na mke wako wa kimwili. Vile vile mwanamke, ukitembelewa na mwanamume usiku wakati umelala, anakuja anafanya mapenzi na wewe, kama hujaolewa, huyu mwanamume atakuwa na wivu na wewe, hatakubali ukae na mwanamume kimwili. Ukipata wachumba, huyu mwanamume wa kiroho atawafukuza. Wakati ukipata mchumba kuchumbia kuoe, huyu mwanamume wa kiroho hatakubali uolewe. Na kama umeolewa kisha huyu mwanamume wa kiroho aanze kukutembelea mkifanya naye mapenzi, itakuwa shida kukaa kwenye ndoa. Huyu mwanamume wa kiroho atakuletea roho ya kukataliwa na mume wako, ama wewe hautakuwa na hisia na mume wako. Kila wakati akitaka kufanya mapenzi na wewe, hautakuwa na hamu. Itaharibu ama itamaliza hisia yako kwa mume wako wa ndoa. Madhara ingine itakuletea ni itafanya ukue na hasira. Ukiwa wewe ni mwanamume ama mwanamke, unatembelewa na huyu mtu, huyu mpenzi wako wa kiroho ambaye huwa anakutembelea usiku, atakufanya ukue na hasira. Jambo lolote tu utakasirika. Hata mume wako hajakukosea, akikuongelesha kitu wewe utakuwa tu umekasirika. Tena hata ujisikii kuzungumza naye. Vile vile mwanaume, utakuwa tu mtu wa hasira. Utakuwa na hasira na mke wako bila sababu. Sababu ya mwanamke wa kiroho, huyu mwanamke huwa anakutembelea wakati umelala. Jambo lingine, huyu mwanamke wa kiroho akikutembelea kama hauna mtoto, hatakubali upate mtoto. Uwe ni mwanamke, uwe ni mwanaume, kisha unatembelewa na huyu mpenzi wako wa kiroho, ataharibu mayai yako. Hautaweza kupata mimba. Kama wewe ni mwanaume, hii roho itafanya uwezi mpachika mke wako mimba. Itakuwa vigumu sana kupata mtoto kama unatembelewa na huyu mwanaume wa kiroho. Mara nyingi ukiwa mwanamke kisha unatembelewa na huyu mwanaume wa kiroho, atakuletea magonjwa kwenye mfuko wako wa kubeba ujauzito, inaitwa uterus. Atakuletea magonjwa, uvimbe kwenye uterus, ama inaitwa uvimbe kama fibroids. Itakuletea cyst kwenye mfuko wako wa kubeba ujauzito.
na mara nyingi ukishakuwa na hizi fibroids ama cyst itakuzuia kupata mtoto. Huyu mwanamume wa kiroho au mwanamke wa kiroho akikutembelea anakuletea spirit inaitwa rejection. Kila mahali ukienda utakataliwa. Utakataliwa bila sababu. Ukiwa kazini utakataliwa. Kama wewe ni mfanyibiashara, hii roho itakubali biashara yako iendelee. Sababu anapinga wakati huyu mwanaume wa kiroho au mwanamke wa kiroho amekuja kwa maisha yako. Amekuja kuharibu. Amekuja kuua na kuiba mambo yako mazuri. Hautafanya vizuri kwenye biashara. Kama umeajiriwa kazi, utakuwa na roho ya kukataliwa na wafanyikazi wenzako. Hata itafanya ufutwe kazi. Hii roho haiwezi kubali ukae kwa kazi yako. Ama itakubali ufanye kazi yako ili usije ukajisaidia. Ukitembelewa, ukiwa na hii roho, itakuletea divorce. Hata kama umeoa ama umeolewa, usipotafuta jinsi ya kuondoa huyu mwanamke au mwanaume wa kiroho, atakuletea spirit inaitwa divorce. Ama itavunja ndoa yako. Mume wako atakuacha bila sababu, au mwanamke mke wako atakuacha bila sababu. Sababu hii roho haitamruhusu akae kwenye ndoa. Atatafuta vijisababu ya kuondoka kwenye ndoa yake. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ukiwa na mwanamume wa kiroho, na wewe huyu mwanaume wa kiroho au mwanamke wa kiroho atakuleta magonjwa katika sehemu yako ya siri. Utakuwa na magonjwa, utajikuna, utakuwa unatoka uchafu kwenye sehemu yako ya siri ukifanya mapenzi na huyu mwanamke au mwanaume wa kiroho. Mara nyingi utakuwa mgonjwa katika sehemu yako ya siri. Hata ukienda kwa hospitali utapewa madawa, utibiwe, ukipona inarudi. Au ukipewa dawa, hii ugonjwa haiwezi tibika. Sababu imeletwa na huyu pepo ambaye anaitwa jini mahaba, ambaye huwa anakutembelea usiku akifanya mapenzi na wewe. Mara nyingi tena ukiota na huyu mwanamume au mwanamke kiroho ambaye anaitwa jini mahaba, atafanya udhoofike mwili. Atakuletea magonjwa ndani ya mwili wako. Utadhoofika mwili na hautajisikia kufanya chochote. Inakuletea roho ya kurudi nyuma. Badala ya kusonga mbele, utarudi nyuma. Mambo yako itaanza kwenda mrama. Haitaenda vile wewe mwenyewe umetarajia. Ukiota na huyu mwanamke au mwanaume wa kiroho ambaye anaitwa jini mahaba, ambaye kazi yake ni kunajisi wanawake au wanaume wakati umelala, yafaa sana ukuwe makini na ndoto ambazo unaota. Uchunguze ni ndoto gani unaota, ili huyu pepo anaitwa jini mahaba, ambaye kazi yake ni kunajisi wanawake au wanaume, kama unaota na yeye, ujue jinsi unaweza mfukuza ili aachane na wewe. Ukimkubali kwenye maisha yako huyu jini mahaba ambaye ufanya na yeye mapenzi usiku, atakuletea shida kwenye maisha yako. Atakuletea madhara makubwa katika maisha yako. Jihadhari sana na huyu pepo anaitwa jini mahaba, ambayo mara nyingi hutembelea watu na kufanya mapenzi nao. Huyo ni pepo na usimkubali kabisa katika maisha yako. Umkemee na kuachilie katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe sana na Mungu akutendee mema. Na kama wewe jini mahaba huwa anakutembelea, nina